صدق الله العلي العظيم، صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندبنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم جعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وفهمنا منه ما قرانا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشفي به مرضانا، وعافي به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، جانا تلداريا مسألة ماذا بعد رمضان. Hili ni suala ambao kwamba kila mwenye akili halitumii katika mambo ya kidunia peke yake. Wajua katika dunia mtu kwambia nimeshapanda, tavuna, ndicho nitakachokivuna. Mmekwenda baharini, ndicho nilichokipata. Mwenye maduka hawa, kina Abdul Hakimu, kina Abdul Rahman Marusi, wote sasa yao watakao hesabu Ramadhani nimeuza nini mwaka huu na mwaka yana. Je, biashara ilikuwa vile vile? Ikiwa imezidi nilifaulu wapi? Ikiwa imepungua nilifeli wapi? Kila mtu katika nyanja zake. Lakini mimi na wewe ni Waislamu, na mimi na wewe tuna malengo katika hii dunia, si kupata biashara, si kupata ulimwengu, ni kuipata akhira. Tumevuna nini katika akhira yetu katika hii Ramadhani? Kipi tumekizidisha? Tumekurubia kiasi gani zaidi kwa Mola wetu? Tumekurubia kiasi gani zaidi katika pepo? Tumekurubia kiasi gani zaidi katika radhi za Mwenyezi Mungu? Na tumekimbia kiasi gani zaidi kukimbia hasira za Mwenyezi Mungu na kukimbia moto? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliporudi malaika, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lillahi malaikatan sayyahina yabtaghuna hilaq adh-dhikr fa idha wajaduha qalu halumma ila bughyatikum. Mwenyezi Mungu ana malaika tourist, lakini tourist hao hawazengei magofu. Na cha ajabu kwamba sisi wanawazungu zengea magofu, huzengea nyoyo ambazo nyoyo zenyewe magofu wakaziharibu. Mtu hujenga nyumba nzuri atashindwa kujenga nyumba ngofu? Lakini huzengea zile nyoyo ambazo kwamba hazina imani, nyoyo magofu wakaziharibu. Angalia wanavyotuharibia vijana zetu. Wazungu wapenda huku makwetu, hawapendi makwetu bwana. Kuna raha gani huku? Mbona makwetu walipokwenda huko hawataki kurudi? Huku na raha, lakini wana muhima wamefungamanishwa nao, nao ni kwa kuwapoteza, kutupoteza sisi. Siku watu ushindwa kutengeza. Wapenda sana muhaswa wakia watu kwa zile zijahazi, wapenda zijahazi. Watu utengeza maroket na manini, ushindwa kutengeza kijahazi. Tuteze akili tu hapa. Sasa Mwenyezi Mungu pia ana malaika tansayahin, malaika tourist. Lakini hao malaika hawa, sikiza, kama hawa wazungu hawa kazi yao ni tourist, kuna zitu zengea. Yabtaguna hilaq adh-dhikr. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema malaika kazi yao hutafuta zigaro za elimu, zigaro za dhikri, za kumtaja Mwenyezi Mungu, zigaro za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakipata mahala watu wamekaa usomeshana, mwambie halumma ila bughyatikum, andoni ile mutafutao hii hapa. Kama wa wazungu wakipata sehemu kwambia haya huku amu huku, mashallah watu usomeshwa sana dini, ndoni hapa. Waateni watu sasa wasiwe na hamu na dini, wala wasiwe na hamu na watu wa dini. Wazita zilioko ni kuvunda mwanzo mtu asiwe na hamu na dini. Lakini kabla ya hapo, yule mwenye dini, hawa mashekhe, kuna mashekhe siku hizi? Hakuna mashekhe, basi kuwa wewe.
kama hakuna kuwa wewe, wewe humo na humtaki mwingine. Mtume swalla sallam alisema wala takunil khamisa, natija yake fatahalik. Ngawa kiwa wewe hukusoma, kuwa mwanafundi, ikiwa hukuwa mwanafundi, kuwa msikilizaji darasani pia huendi, basi angalau kuwa muhiban, wale wendao washajiishe. Wewe hukusoma, wewe husomeshi, wewe huzomi, wewe huhudhuri pasomeshwa hapo, wewe huwapendi wasomao, basi wala takunil khamisa fatahalika. Natija ya mwisho ndo huwa hiyo. Hakuna mashekhe, sisi una mashekhe, mashahena na una mashekhe, mashekhe gani ya? Mashekhe wenyewe wapendani. Sasa anda wewe kuwa shekhe, anda wewe kupenda, anda wewe na sisi tutakufuata, jazakallah khair. Lakini wewe humo na hutaki aliyomo pia humtoa. Nasalullah salama wa talafi. Sasa wale malaika kazi yao tafuta zikao kama hizi. Wakizipata waambia haya, halumu ila bughyatikum, ndoni katika matakwa yenu, si nyumba kutafuta hizi hizi ndizo handoni. Wakashuka akaketi. Bali katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ma jalasa qaumun fi baiti min buyuti Allah yatuluna kitab Allah wa yatadarasuna fi ma bainahum, hawatoketi watu msikitini wakasoma Qur'ani na wakafundishana. Sikia natija yake, illa nazalat alayhimul malaika, illa haffat alayhimul malaika. Yani subhanallah, nyinyi mketizio toa darasa, Mungu waambia malaika, nyinyi kazi yenu kunaabudu mimi, hiyo ibada yenu nendeni mkaketi na hawa. Yani ibada yao kutuzunguka sisi, haffat huwazunguka wao malaika. Haffat alayhimul malaika, huwazunguka. Yani malaika huwetwa waate ibada, alokuwa kwenye rukuu hata kurukuu, alokuwa kwenye sujudu anaenda kule. Wale waketizio toa darasa wale, nenda mkawazunguke. Wanazalat alayhimu sakina waghashiyathumu rahma, la tatu ya salam, wadhakarahumullahu fi man indu. Ha? La ungejua ibara hii ungeata tena darasa. Jua manake? Wadhakarahumullahu fi man indu. Leo kuna mtu tutasikia, bwana nikatie hicho kipande ametajwa na rais. Au ametajwa sijui na kiongozi, au ametajwa na shekhe pia. Shekhe amenitaja swali kwa jina lako. Sikiza. Mwenyezi Mungu Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema ukikaa kwenye kikao cha kufundishana, Mungu hukutaja, Mungu Allah hukutaja. Kuna zaidi? Kuna raha zaidi ya hiyo? Kuna kitu muhimu mtu atakiwa awe nacho zaidi ya hicho? Wa dhakarahumullah ya salam. Lakini hili neno la kutajwa na Mungu kwako lina uzito gani? Kwenye moyo wako walihisi ni jambo gani? Lao lingekuwa lina uzito hili, ungekuwa wewe tashtaku taraban, yani ukisikia kuna darasa mahala watakwambia kwa sababu gani uende utajwa na Mungu. Allah yadhkurak. Nani mimi nitajwa na Mungu? Tena yua kutaja Mungu fi man indu, kwa wale walioko kwa Mungu. Kila yule ambaye uko kwa Mungu amemwalika akamweka kwenye hadhara yake, mwambie mmemwona fulani leo, mmemwona Taha uko kwenye kikao changu. Mwana fulani uko kwenye kikao maadhi, ule ule uko kwenye kikao changu. La ilaha illa Allah. Tajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa malaika ambao kwamba kazi yao huzengea hii, wanaporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wauliza. Na yeye ajua kila kitu, lakini basi tu. Hataka kujua je malaika wa maelezo yao ndio yale yatakayo mimi? Sio kama mtu utatuma polisi sijui kisha kuombea niko kuperipoti. Oh, ripoti nzuri. Mungu ayua kila kitu kabla huyampa. Sasa kiwa ripoti nzuri, pengine amedanganywa. Wale walokwenda kule wamebadilishwa badilishwa, wamekuta ripoti nyingine. Nendani kamwambia mdosi wako, mwambie hakuna kitu, hatukupata kitu. Na wao kija hakutukupata kitu. Halafu la malaika wajua kwamba Mwenyezi Mungu ajua kila kitu, lakini lazima wapeleke habari zile zile ambazo kwamba ndizo Mwenyezi Mungu azitakao. Mwenyezi Mungu awaulize, kaifa wajadtum ibadi, mmewakuta vipi hawa waja wangu? Wakamwelezea walikukutaja wewe, wakifundishana Qur'ani, wakisomeshana mambo ya kheri, wakihimizana kushikana, wakihimizana yahi. Usikae vikao vahimizana watu kutukiana. Tahadhari na vikao vinaohimiza watu tukio ule, tukio ule ule afai ule hangi peponi ule sijui na la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sema
Mwisho Mwenyezi Mungu atawauliza, mamadha yasalun, wana maombi gani? Sema yasaluna aljanna, omba pepo. Ambe hal rauha, wameiona pepo? Atawaka yoma sema la, la, hawajaiona. Mwenyezi Mungu awaulize malaika, kaifa lau rauha, kiwa wao omba pepo hawajaiona, hawangeiona? Malaika wamwambia, lakanu ashaddu laha talaba, wangekuwa itaka sana, hawaoni asiza sana, ngumi zingeruka kila mmoja ataka pepo. Watu misikitini hakutui kunani jamani, ni misikitini yo, watu kila mmoja ataka pepo. Hakuna time wakati ukwenda madukani, watu maduka time kidogo tu, kwa wapi huyu bwana wako msikitini, nani bwana ataka pepo? Hawe, ni ile hatuiona wallahi pepo. Lakini kweli katika kweli Muislamu au muumini atakiwa hamu yake awe sana katika kufanya ibada ni pepo? Hii ni kushaukishwa wale watu wa duni wasojua dhawqiyat. Lakini haswa angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa, akaambia, waweza kunisifia mimi neema za pepo? Akaambia la, siziwezi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia ikiwa neema za dunia, wewe nisifia mimi dunia za, neema za dunia? Akamwambia siwezi, nyingi sana. Akamwambia ikiwa Mwenyezi Mungu anena kul mataa dunia, huwezi wewe kuzisifu. Mimi nitaweza kuzisifu za peponi? Za duniani zilizoambiwa kalili, wewe huziwezi. Lakini mimi nitakufupizia nikwambie neema za peponi kwa ufupi tu. Fiha Muhammad, fiha Muhammad, katika neema ambazo kwamba mimi naziona ndio neema kubwa katika neema kwamba kuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikutoshi wewe neema kama hiyo? Uiko neema nzuri zaidi ya hiyo? Na ndio kaona maswahaba walikuwa wamwambia, ya Rasulullah, niombe na mimi niingie peponi. As'aluka mura fakataka, lengo si kuingia peponi, lengo ni kuwa na wewe. Na ndio kaona hata yule mwanamke una akili kushinda wanaume wengi, alimwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ibnili indaka. Hakumwambia baitan mwanzo, alimwambia rabbi ibnili indaka, mimi nataka kuwa kwako. Kisha kuwa kwako ndo nataka nyumba, mwanzo niwe kwako, nyumba baadaye. Kupewa nyumba tu kama siko karibu na wewe haina maana nyumba hiyo. Kupewa nyumba ikiwa haiko karibu na wewe haina maana nyumba hiyo. Muhimu ni ukaribu wako wewe, hata kama nitalala nje, lakini niwe karibu na wewe. Ya salam, angalia watu walivyofahamu. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba wengine hamu yao wao basi kwamba mtaka pepo, ataka zile neema zitayo, ataka shizi, sijui ataka asali, ataka maembe, ataka haya haya. Allah ya Allah, takusifia utaipata hayo. Kaifa la rauha, wangekuaje basi wangeona hiyo, ungeiona hiyo pepo? Watu wa kawaida tu wangekuwa upigania kutaka kuingia peponi, lakini watu waliomjua mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata hazungumzi pepo, waumzungumzia mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi nitakuwa na mtume peponi? Basi yeye ataka hilo tu, ataka yeye ataka kuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaona wale wale toa mashairi wasema, rabbi tutie peponi pamoja naye, amini ya, maana yake lengo pamoja naye, lengo si peponi. Tosha mwingia peponi, utamsikia Muislamu kwambia mitosha ngiingia peponi, hata kule kule tini tini. Hey, penda kula tu, ya Allah, bismillah, tuenda. Lakini ampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, hamu yake ni mtume. Rabbi tutie peponi pamoja naye, amini. Na ukweli ukiwa hamu yako wewe ni amini, utaingia naye amini. Na ndio kaona hata yeye mtume Allahumma salli sallam alaihi wa alihi alitufundisha sisi, idha sa'altumul janna, yani nyinyi mkitaka kuingia peponi msiombe kuingia peponi, tuombani kwa na mimi, fas'alul firdausal aala, mukiomba ombani fir. Kwa nini tuombe firdaus alaala? Kuna mafeni mazuri, kuna AC, kuna chakula kizuri, kuna five star. Fa innani fiha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innani fiha, sababu mimi niko hapo. Mimi nitaka nyimwe na mimi, nyinyi nitaka mimi, hamu yenu ni mimi, msio hamu yenu ni za kula na hurlaini sijui na nini na nini. Ya akhi, hizo zote atana nazo, panua mashahada yako, wewe fikra yako ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innani fiha. Sasa malaika humwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, hawa hawajaiona hiyo pepo, na wangeiona hawa, ingekuwa mtu hana tena time rahma.
mtu hamuita, hana hamu ya mkewe, hana hamu ya watoto, hana hamu ye hamu yake, nitaka pepo tu, nitaka pepo. Subhanallah. Usishangae ukimwona mtu saa zote kama alivyosema mwenye Mtume SAW, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi idha kharaja minhu hatta yauda ilay. Hamu yake ni msikiti tu, msikiti tu. Leo leo hana la man dhaq tak. Umar bin Abdul Aziz aliwaambia watu wa khalifa ar-Rashid al-khalifa al-khamis alikuwa akinena inna li nafsun tawaqa dhawaqa minna nafs tawaka dhawaka yatamani na yaonda kula ma dhaqat taqat, kila ikionda utamani yu zaidi, kila ikionda ikionda ladha dhikri yatamani ladha ya sala ala nabi, ikionda sala ala nabi yataka tahmid tasbih tahlil kula ma dhaqat taqat kile. Lakini we sasa mimi na wewe tujulize swala, hal dhukna shay'an fi ramadhan, kuna kitu tumekionda tamu ya ibada? Kuna ibada yoyote tumeona utamu wake ndani ya Ramadhani? Kama umeona utamu wake, mbona waata? Jibu kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua kipi unakiona ntamu ndani ya Ramadhani. Kwani mwingine utaanza kuuliza swali, kwani huno ui unaokunwa haya mataza tunaokunwa Ramadhani huwezi kuyanwa ndani ya Ramadhani? Mana ntamu mno? Eh, wewe unta tamu ya mataza tu. Kuna matamu ya ladha ya Qur'ani, ladha ya darasa kama jana tulivyozungumza, ladha yake. Mbona hui malamti wewe kwenye kusikiliza madarasa? Huyo iondea ile tamu ya Qur'ani, lakini ungeiona ile ladha ya Qur'ani. Ngalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, "Law anzalna hadha al-Qur'an 'ala man 'ala jabali." Ehe, hali yake ingekuwa la ra'aitahu khashia. Jabali lingenyenyekea. Mimi na wewe bado tunyenyekea paka hiyo. Tena mutasaddian min khashyatillah. Si mambo ya siri siri, ha. Paruanja. Wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas. Henda tukikuwa pija mfano la'allahum tafakkarun. Henda kati ya fikra kasi sallala, basi mimi hushindwa hata na jabali. He, mimi hushindwa hata na majiwe. Mwenyezi Mungu asemaje, wa inna min al-hijarati wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Bas sallala, we moyo wako, we moyo wako wekezwe jambo gani tena? Hauoni tamu Qur'ani, hauoni tamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauoni tamu, we utapata lini we ladha? Malaika wakaulizwa swala la pili, eh, tumejua hawa huomba pepo, eh, kitu gani wao wanakiogopa? Sema yastaidhuna minan nar, hujilinda na moto. Na ndio kaona wazee wetu wametuwekea dua, Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qaraba ilayha wa na'udhu bika wa min sakhatika, nisemaje ile, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wa na. Ndio dua muhimu sana, ridhaka. Wanaangalia kale kale, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna, mwanzo ni ridha, janna ni baadaye. Hamu yako wewe ni ridha, ukipata radhi umepata pepo. Kisha unaudhu bika min sakhatika, usiogope moto, ogopa hasira za Mungu, usiogope moto wa Mungu. Moto ni madhhari ya hasira, moto ni madhhari ya hasira. Kiche na ustahiki kuogopewa ni hasira yenyewe ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambaye ya Rabb, hawa kazi yao hujilinda na moto. Anamwambia hal rauha, wameuona? Mbona kaifa law raawha, hebu niambie wangeuona huo moto? Kanu la laha ashaddu haraba, wangekuwa waukimbia zaidi. Swala, sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa law raainahu, Allahumma salli sallam. Hebu sawirisha wewe umpendao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama umpenda kweli ungemwona Mtume. Malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, hawa waiomba sana pepo na hawajaiona. Mungu amuuliza, vipi wangeiona hii ni pepo? Sema wangekuwa saa zote huomba pepo. Leo ule anayemtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam, angemwona Mtume angekuwa vipi? Sawirisha. Ama wewe ambaye kwamba bado mapenzi yake, mapenzi ya Mtume hayajaingia kwenye roho yako,
washangao kimona mtu saa zote ni Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli sallim alayhi, Allahumma salli sallim alayhi. Wamona huyo mezidisha. Mwenyezi Mungu atuambia malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, wangeiona pepo wangekuwa ashaddu laha talaba, wangeitaka sana hiyo pepo, kwamba si hatujaiona hii namna tunaomba vo. Fikiria pepo na mtume wapi na wapi. Kuna muumini yoyote aweza kunena mimi kwangu pepo muhimu kushinda mtume? Hayawa na imani, hayawa na imani. Sasa itukua hii hadithi kwamba watu wampenda waiomba pepo hawayaiona, wangeiona wangekuwa waipenda sana, na watu wampenda mtume sallallahu alaihi wasallam hawajamuona, wangemuona. Ya salam. Lakini Mwenyezi Mungu hatutukosesha mapenzi yake, atuhuishe twampenda yeye na atufishe twampenda yeye na sikusoshe kumuona yeye hapa duniani na kesho akhera. Hakuna kitu muhimu kama kumpenda mtume na kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu ajalie wale ambao hawayamuona, Mungu ajalie na wao wamuone, na walomuona Mungu awazidishie kumuona. Ni kitu ambacho kwamba sijui kama utatamani tena uone kingine baada ya kumuona yeye. Na yeye alituambia bakhta man raani wa man raa man raani, na akasema wailu liman lam yarani yawm alqiyama. Ikiwa kuna adhabu kubwa ni kutomuona mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu asitukoseshe, Mungu atujalie tuone. Ukiwa na hamu na yeye utamuona, maana yake amesema man raani fil manami faqad raani haqa. Ukiniona usingizini umeniona kweli, na hakutwambia haya ila kwamba tuwe na hamu ya kumuona wewe, tumuone kweli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika kutafuta hilak kama hizi, zitengo kama hizi, lengo na madhumuni ili atuoneshe sisi kwamba zitengo kama hizi msizione kwamba watu hawazithamini, lakini Allah anazithamini. Lakini je, wewe wathamini kithamini wacho na Mungu? Wakitambua mtu leo atakwambia bwana leo tumealikwa bwana, kuna uwalishi wa governor bwana, watu maalumu tu mitagua watu maalumu tu. Wallahi la governor wala waziri wala wewe tukwe wewe le viongozi, viongozi wetao wewe, viongozi mvinyozi mvinini, hawasikilii ushri miishari kama uwalishi huu. Wewe wajua kama huwezi kwenda katika mkutano wa kiongozi wa serikali bila uwalishi wake, je, utakwenda kwenye mkutano wa Mungu bila uwalishi wa Mungu? Nani alonijalia mimi na wewe tukaja na mwingine akamkosesha? Kwani sisi mvarevu sana, tuna akili sana mpaka tukahudhuria hapa darasani, wale wengine mvainga sana? La, hikmatullah, tawfiqun min Allah. Mungu tu ametaka kutuwafikia sisi tuhudhurie na wengine. Ya man waffaqa halal khairi lil khairi wa anahum alayhi waffiqna lil khairi. Yeye ndo ametuwafikia sisi tukaja, na wale wengine hakuwafikia wasije. Yule akaona hichi mbora, yule akaona hili mbora, yule akaona. Mungu akakujalia wewe ukaona hakuna bora kama hili. Hilaqu dhikr, kwenye vikao. Sasa vikao kama hivi wewe ulikuwa Ramadhani ukivipenda, pengine ukitoka darasa la dhuhuri utakuna darasa la alasiri. Madha dhukta, umeonda kitu gani? Tumeeleza hapa hadithi nyingine kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalia malaika waje wakuzunguke wewe upate sakina. Hakuna kitu mwanadamu akitafutao kama sakina. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia masala ya kuoa, alituambia wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Hakuna masala mengine, hakulitaskunu, pate sakina. Na ndio alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Adam, wa ya Adam uskun, manake tulia, anta wazaujukal, bila utulivu hakuna ndoa, hakuna faida ya kuwa na mke. Ikiwa wewe ukitaka kwenda nyumbani husoma dua zote, na yeye akiwa wewe hurudi husoma dua zote, nyi hamuyaoana, mmefunga ndoa tu lakini hamuyaoana. Asli ya kuoana litaskunu ileiha, wewe utulie kwake yeye na yeye atulie kwako wewe. Ikiwa mmoja hayatulia kwa mwende, hawayaoana. Na ndipo pale mimi nikawa huzungumza siku zote, si kila wanaoshare kitanda wanashare hisia. Inaweza kuwa ni wakati wakitamaniana kama hayawani, ila sisi hatuwezi kufanya kama hayawani mpaka kwa harusi. Lakini inaweza kuwa wewe umelala naye na umemzalisha, lakini akili iko kule na yeye akili iko kule, wewe kiwa kwa matondoni uko shela. Kila moya kullu hizbin bima ladaihim
hamu yafikisha ile malengo yatakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanazalat alayhim musakina wa ghashiyatuhum rahma, wakafinikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu muhimu sana, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja rahma asema lan yadkhul aljannata ahadukum bi amalihi, hakuna atakayeingia peponi ati kwamba amefanya tu ibada. Akamwambia wala anta ya Rasulullah, akasema wala ana ya Rasul, wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin min, illa Mungu akinifunika na rehema zake. Na katika hadithi kuna bwana mmoja sahihi aliitenga akakaa sehemu kufanya ibada miaka 1000, basi taki kutangamana na watu, taki kufanya ibada tu. Alipokufa Mwenyezi Mungu akamwambia ya abdi udkhulul jannata bi rahmati, kama bal bi amali, ingia peponi kwa rehema zangu. Ambe na zile amali zangu mimi nilizofanya, mimi nitaingia kwa amali zangu bwana, mmefanya mambo mimi. Mimi nimeitenga na watu bwana kufanya ibada, kisha unaniambia mimi ningeingia peponi kwa rehema zako. Kama wewe yani mtu umelipa tikiti kisha kwambia ah, mwateni rafiki yangu, mwateni rafiki yangu, mmelipa mimi bwana. Rafiki yako mmeshalipa mimi. Rafiki ungeniambia kabla hapo, mmefanya ibada mimi mpaka mmekimbia watu, wanawake sitaki, marafiki sitaki, mmekuja kuiketia mahala pweke mimi. Hula zikoma tu huku. Niambia mimi ingia peponi kwa rehema zangu na mimi ibada zangu nilizofanya. Eh, mja wangu, ingia kwa rehema zangu, mwambie si ibada. Ah, Mwenyezi Mungu amwambia malaika, ya malaika haya, muhisabieni neema ya jito. Ametekeleza haki yake. Simamishwa tu neema ya jito. Akiona mwambie ya Rabbi bas tosha, bal bi rahmatik. Ntaingia peponi kwa rehema zako. Hakuna kitu kama rehema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio kitu pekee yake ambacho kwamba kipana zaidi, wa rahmati wasiat kulla shay. Rehema za Mwenyezi Mungu. Ajabu kwamba mtu mkatisha mtu na rehema ya Mwenyezi Mungu. Na yeye Mwenyezi Mungu angalia katika khitabi alikutamu. Qul li ibadi alladhina, qul li ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Mjua maana asrafu? Maana yake hakuna solifanya. Ndio maana asrafu. Israfu ni kupita mipaka. Kama watu hunwashizi tupa moya, wewe una zaidi ya 11. Yaani kutupa mipaka iwe haina, yaani waambie wale waja wangu ambao kwamba hawakuna walolisaza katika mabaya, la taqnatu min rahmatillah. Bado sijakwambia mimi sikutaki tena. Sijakwambia mimi na wewe hatusiulizane tena. Kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba. Mimi ndo kazi yangu. Bora tu wewe niambia mimi kusamehe. Mimi huko kusamehe kazi yangu, lakini wewe wataka kusamehewa? Sasa ajabu wewe waambie wewe mgipe bone. Eh, yako mwenye pepo ametuambia yaghfiru dhunuba. Wewe hutaki wewe mtu asamehewe? Subhanallah. Hii yaitwa ataali ala Allah. Kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo usamehewe, leo ingie peponi, wale la ilaha illa Allah. Umeambiwa hakuna nafasi. Au atakutukulia yako wewe. Pepo Mungu ameisifu jannatun arduha samawati wal ard. Si kama mbingu an zaidi ya samawati wal ard. Uiddat lil muttaqin. Meandaliwa kila atakayekumcha Mungu ataingia. Na kazi ya kuingiza watu peponi ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rahmati wasi'at kulla shay. Kwa hiyo ni muhimu sana tuangalie sisi katika hii Ramadhani kipi tumekipata tusiatane nacho. Azamta arafta, Mtume SAW anamwambia wale sahaba arafta falzam. Umejua kwamba hapa ndipo patakiwapo. Umegonga, Waswahili kwambia umegonga ndipo, hapa ndipo ulipopagonga ndipo, basi shikamana napo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna naba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد بعد يكم شكور من يزمون سبحانه وتعالى
na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatunabudi kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuwa ametuafikia tumeimaliza funga ya Ramadhani, hali ya kuwa kuna wengi wamenyimwa kwa njia tofauti tofauti. Kuna wengine hawakuidiriki hata Ramadhani, lakini kuna wengine wamediriki ila katika fungu la wale wa manda wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami fidyatu ta'amu miskin, wameipata. Waangalia watu wanafunga lakini wao hawana hali, hawana siha, akaambiwa nyinyi lisheni, hakuna nafasi ya kufunga. Mimi na wewe tumeafikiwa na tukawezeshwa kuifunga na tukaimaliza, Mungu aitakabali. Baada ya kupita Ramadhani, maisha hayajaisha, huku mbele yaendelea. Lakini tunataka tuishi namna ambavyo kwamba tulivyoishi ndani ya Ramadhani. Tukaelezwa yataka mtu achukue wasail ili aweze ndani ya malanti nje ya Ramadhani, nje ya Ramadhani aishi kama alivyokuwa ndani ya Ramadhani. Wamezitaja wanazuoni baadhi ya wasail. Moja katika wasila kama aliyoeleza aliyotanguliza al-ustadh Izuddin, al-isti'anatu billah ni kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ana nguvu za kufanya yeye mwenyewe, la haula wala quwwata illa billah, hakuna mwenye nguvu za kufanya taa wala kuepuka maasiya isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kukuafikia. Ndio miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiomba, wala takilni ila nafsi tarfata ayn, usintegemeze kwa nafsi yangu hata pepesi yaito. Mimi mwenyewe kufanya mwenyewe kwa uwezo wangu siwezi. Ukifanya mwenyewe kwa uwezo wako ukitumia nguvu zako utaonekana ni mutakabir, utaonekana afanya ria, ndio pale ria itaingia, kibri itaingia, kwa sababu wewe waitakidi kwamba wafanya kwa nguvu zako. Ikiwa unaitakidi kwamba wafanya kwa nguvu zako, utawadharau wale ambao kwamba hawafanyi, kwa sababu utaona hawatumii nguvu zao. Ndio pale unaona wengine yeye akipata ibada akitekeleza, basi wote ambao kwamba hawakutekeleza kwake ni waovu. Mathalani akipata sala ya alfajiri alafu wengine wamelala kupata alfajiri, anakuta umma mzima huu umepotea, umeasi, haujielewi, hautumii nyakati zao, hawatambui neema za Mungu, maana yeye huzitambua, yeye ameswali alfajiri, ambao kwamba ni kinyume. Yeye ilikuwa ndio ainue mikono aseme alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambao kwamba ameniafikia mimi nikaipata alfajiri, hali ya kuwa wengine wameikosa. Angelitaka na mimi pia ningelikosa. Sasa nimepata muawana kutoka kwake yeye nikaweza kuitekeleza. Kwa hivyo, kwanza ukitaka kudumu katika toa, kuwa na istiqama katika toa, tanguliza alistiana, kutaka msaada, mtake Mwenyezi Mungu msaada akusaidie. Ukipata msaada wa Mwenyezi Mungu utadumu kutoka Ramadhani hii mpaka Ramadhani inayokuja, akikuafikia Mungu utabaki katika toa, kwa sababu unao msaada wa Mwenyezi Mungu. Lakini ya pili, baada kwamba umetaka msaada Mungu anakusaidia, ndio inakuja sasa almujahada, kujitahidi, kujipinda, almujahada walmusabara ama wasabr. Mtu awe na kujipinda, awe na kusubiri, kudumu katika toa. Usiwe wewe utamtaka msaada, Allahumma inni, Allahumma inni, lakini Allahumma astainuka, astainuka, wewe uko juu ya kitanda. Mathalan watakupata swala ya alfajiri, ya Rabbi saidia nipate swala ya alfajiri, lakini wewe kwa kipindi mpaka saa nane hujalala. Wewe mtaka Mungu, ya Rabbi nisaidie nipate swala ya alfajiri, hiyo saa tisa ukichukuliwa na usingizi tena huku panga umekuchukua ghafla ukapotea, utainuka? Si ufanye istiidadi kwanza? Fanya istiidadi, umeswali ishai, umemaliza, una ukheri. Katika hadithi imekuja, baada ya ishai hufai kuzungumza isipokuwa ya kheri. Kama huna la kheri, lala.
kajiandae kesho alfajiri, tia nia ulale kupumzika upate alfajiri, utaandikiwa thawabu kwa usingizi wako. Sasa umefanya mujahad, umejiandaa, umeweka nia, Mungu atakuzindua alfajiri utaipata. Umekesha na zito ambazo kwamba hazina mafungamano na Mungu. Alafu imefika nyakati ambazo kwamba wewe mwenyewe wajua nikilala saa hii siamki alfajiri mimi. Nitaamka saa 3 saa 4. Jua ndio litaniamsha. Wewe ndio umelala. Alafu ikifika asubuhi watu husali, umelala mpaka zimeisha, mpaka zimesahulika, ukiinuka wataka Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Wataka Mungu akusaidie wewe mwenyewe huna jitihada. Baada ya kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu, basi taka kuwa na ijtihada. Ndio Mungu akasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladhina jahadu fina, si wale ambao kwao sawa wamejitaka msaada kwetu sisi, lakini kuwa na mujahada, ujipinde, utoe juhudi yako, uoneshe kama mimi nataka, ndio Mungu atakupa. Lakini ukionyesha mimi wa Mungu, mimi ni Muislamu, Mungu akitaka anipe, akitaka asinipe. Sasa kama wewe umesema akitaka anipe asinipe, na yule kule anasema nipe tu, apewe yupi sasa? Wewe umemwachia khiari yule kule kutaka. Basi mwanzo tumpe yule anayetaka, akitosheka ndio tuje kwako tufanye maamuzi wenyewe. Tukitaka kama ulivyotuambia, tukupe tusikupe. Sasa baada ya kutaka isti'ana, tuwe na mujahada. Ndio pia waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru, waliposubiri. Pia yataka kusubiri juu ya toa. Katika hizi ibada tuwe na subira juu yake, tuwe na subira kwa zile matenge tabu zote zitakazotupata ndani ya ibada, lakini tuvumilie, tusubiri mpaka mwisho. Lamma sabaru, si pale alivyofanya ndo akatanywa akajaliwa ni imamu tayari, ni kiongozi tayari, amepambana. Ndio wale ukisikia huyu ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuinuka usiku mmoja kwa swali paka alfajiri akaitwa wali. Katika hadithi imekuja, la tazalu ummati yataqarrabu ilayya bin nawafil. La tazalu, zala, la yazalu, imekuja fi'lu mudhari, na fi'lu mudhari yafidisha istimraru tajaddudi, kila wakati ufanye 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 paka Mungu akakubali. Hakufanya siku moja alafu ndio Mungu akachukulia tayari utumtie katika fungu letu akamsalishia yote. Ukiingia utapambana na mitihani yote, pamoja kwamba wewe ni mtiifu, wewe ni mcha Mungu, lakini atakukumba. Sasa ipatikane subra hii, ukisubiri ukisubiri na wewe waendelea na toa waendelea, ndio mwisho paka Mungu akikupenda. Sasa yatakuwa ile ibada ilikuwa ni ngumu kwa wewe, itakuwa ni sahali. Wewe hakuna funga, hakuna ibada ilikuwa waichukia kama kufunga, leo itabadilika, itakuwa hakuna ibada waipenda kama kufunga. Hakuna ibada ngumu kwa wewe kama kuswali, leo itabadilika, itakuwa hakuna ibada sahali na waipenda kwa wewe kama swala. Bimaana Mungu sasa ata amekutawalia wewe, wafanya katika wafanya kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale akinyosha mkono wake, anyosha mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miguu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yote Mungu anakuwa ni mikono yake, ni miguu yake, ni Mungu hata kupeleka kwa maasi ikiwa miguu yako waenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zitabadilika, lakini haya hatopatikana kabla ya mujahada. Hakuna yote alala juu ya kitanda alafu izinduliwe tu siku moja, unaoka hujui kama ni mawali wa Mungu, twende msikitini. Alafu ukienda msikitini ndio iwe ni tayari, hutoki tena, watu tayari habari, Mungu ashatangaza, shamtuma Jibril ashatangaza fulani, watu wakija msikitini wakute ni wewe, habari imetoka leo na tumemuona tayari msikitini. Haitokuwa hivyo. Kwanza ipatikane mujahada, upambane, ujipinde mpaka mpaka Mungu akubali kwamba huyu ndiye ni kweli. Alafu tatu na ya mwisho ni rufqatu ahliha, kupapa kufuatana na wale watu wa istiqama, kufungamana na wale watu wa istiqama siku zote. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano wajalisu salih na jalisu su, ukiketi na wema utakuwa mwema na ukiketi na waovu utakuwa waovu. Na hii ndio siri utaipata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukiingia ndani ya msikitini mwezi wa Ramadhani utapata watu wote, kila mtu ana anashughulika,
na kila analishughulika nalo alamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule kule ameketi, itoshe tu ameketi msikitini, si sana kuketi kule barazani. Yule kule husoma Qur'ani, yule kule ule tazkari. Sasa wewe umeingia msikitini, ukiingia watu wote wana miswahafu mikononi wa kusoma kwa siri na kwa jahari, wote husoma, alafu wewe bila shaka itabidi uchague pale, niketi na mimi nichukue miswahafu nisome ama nitoke, kwa sababu hali iliyokuwa hapa ni ya kusomewa. Sasa ile watu wote wanashughulika na hali moja inakufanya na wewe ushughulike na hiyo hali. Lakini watu kiwa kila mtu anashughulika na hali yake, tabidi na wewe utafuta hali yako. Sasa tukitoka katika malainti, kila mtu ana hali yake, wewe watafute wale wana hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiketi karibu na wao utakumbuka la kulifanya ni lipi. Sasa kama umeketi na watu ambao kwamba ukumbuka ni ya dunia, utayafanya ya dunia utasahau ya akhira. Na ukiketi na watu wa akhira, utayafanya ya akhira, utayasahau ya dunia. Ndio mfano wa jalisu su, na hata yule laitani la muatakhidh fulanan khalila, laqad adallani ani dhikri baada idh jaani, ni kwa sababu rafiki yake. Sasa uangalie pia wale utakaoketi baada ya Ramadhani, nataka nifuze namna ambavyo kwamba nilikuwa ndani ya Ramadhani. Angalia kikao chako waketi na kina nani. Je, hawa wanafanana na wale watu waliotoka ndani ya Ramadhani? Ikiwa wanafanana, basi nendeni mtakuwa salama nyote. Lakini ikiwa hawafanani, wewe utakaoketi kama alivyokuwa ndani ya Ramadhani na uko ndani yao, utasahau. Na wewe umeingia katika kaburi la sahau, hata hizo raka za qiyamul layl lisimama ndani ya Ramadhani utazisahau idadi yake. Ikija Ramadhani utaleta swali, qiyamul layl ni raka ngapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya machache, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kabla tujaendelea, jana ustadhi Isdin alituliza homon kwa Kiswahili yaitwa nini, na jana hatukupata jawabu. Pia nikajaribu kwenda kufanya utafiti mpaka kwa Google tujapata homon kwa Kiswahili, waita homoni hiyo tu kwa Kiswahili, wamebadilisha homon wakaita homoni. So mpaka sasa tujapata, na wakasema wanasemaje, katika Google wakasema kwa sasa hatuna tafsiri za homon katika kamusi, labda unaweza kuongeza moja. Kwa hivyo stadi, kama uko naye moja utatuongezea. Kwa hivyo jana tulielezea maradhi ya sukari, tukaonesha kwa ule mtu ambaye kwanza ambaye hana sukari, vile mwili unavyofanya ukaiweka sukari yake kwenye kiwango cha kawaida. Kisha tukaelezea kwa ule mtu ambaye ako na sukari ni kitu gani ambacho hufanyika mpaka tukanenda akona sukari. Yeye inshallah tutaangalia aina za sukari, na jana tuligusia kidogo, tukasema kuna karibu aina nne za sukari. Ya kwanza tukanena ni kuna ile tunaita pre-diabetic, na tukanena pre-diabetic ni wale watu ambao tuwaita kwa lugha ya Kiingereza wako kwa borderline, yani yeye hana sukari lakini kile kiwango wako nacho pia hakiko kwenye kiwango kile cha kawaida, yani kidogo imepanda kidogo. Huyo hatuwezi kumuita kwamba ako na mgonjwa wa sukari, ni ako na dalili za sukari. Kwa hivyo ni mtu ambaye lao akifuata maagizo ile ambayo atakuja kuelezewa, na kuna vitu fulani akikosa kuzifanya maybe ya kucontrol ile sukari, yeye urudi kwenye kiwango cha kawaida, huyo tunamuita kuna pre-diabetic. Kisha kuna aina nyingine tunaitwa diabetes type 1. Diabetes type 1 ni mara nyingi hii huwashika wale watoto wadogo, na hii hutokezea kwa wale watu ambaye mwili wao haitengenezi insulin kabisa, utakuta pengine ni kuanzia kizaliwa. Na mara nyingi hii type 1 huwashika watoto wadogo kabisa, na utaona wale watoto wadogo wakidungwa nini, wakidungwa ile sindano. Ile sindano si dawa, ni insulin zile ambazo wajaribu kudungwa so that
ingie ifanye kazi kama ile insulin ya kawaida. Aina ya pili, aina ya tatu ni tuaita diabetes type 2. Hii mara nyingi ushika, mara nyingi ni watu wazima. Utakuta mtu alikuwa hana ugonjwa wa sukari, lakini baadaye kwa muda ama miaka ikisonga huja akapata ugonjwa wa sukari. Huyu alikuwa na hormones alikuwa nazo, lakini venye ameendelea kuzeeka kumekuwa na pengine upungufu wa kutengezekeka kwa zile hormones ama madhara fulani ambayo imesababisha mpaka leo utengezaji wa hormones zikapungua. Na mara nyingi hawa utakuta wakitumia tu madawa na ile kiwango cha sukari urudi kwenye kiwango cha kawaida. Aina nyingine ni ile tunaita gestational diabetes. Gestational diabetes, kuna baadhi ya kina mama wakiwa wajawazito hupata ugonjwa wa sukari. Kuna baadhi ya hormones zikiwa kwenye circulation huinterfere na insulin. Kwa hivyo baada ya kujifungua utakuta mama kama huyu urudi kwenye kiwango chake cha kawaida cha sukari, ama wengine huja sasa ikawa sasa ndio ugonjwa umepata kabisa mpaka ikabidi aendelee na maradhi ya sukari na dawa za sukari. Kwa hivyo ndio aina nne za sukari. Na sukari ambayo tunaongea juu yake ni glucose. Wajua kuna aina nyingi ya sukari. Hizi sukari ambazo kama sukari ambayo tutengeneza nayo chai, hiyo ni combination kuna glucose ndani, kuna sijui fructose ama lactose, lakini ile sukari ambayo tunaongea juu yake ni glucose. Na ziko tofauti. Kama hii sukari ya kawaida ya dukani ukiila haingii kwenye damu moja kwa moja. Hii ukiila huingia kwenye mwanzo kwenye kitu inaitwa digestive system. Inaenda paka isagike, kisha ndio itoe glucose kando, itoe na maji mengine kando. Lakini glucose ile ya kawaida ndio utaona hata wale wafanye watu wa mitezo wa kiramba, ile huenda direct kwenye nini, kwenye system ya damu. Ndio utaona mtu akiwa ako weak, akiramba tu kidogo anapata hupata nguvu. Ama pale hospitali ukienda utakuta kuna mtu huwekwa maji yale ya glucose, yale huikaenda moyo kwa moyo kwenye nini, kwenye damu, na mtu mara moja huja akainuka. Kwa watu mtu ambaye yuko na sukari, sangine sukari yake inaweza either iende juu ama iwe chini. Na hapa ndio muhimu sana kwa wale watu ambao wako na sukari wajue, so that wajue kutofautisha ni wakati gani sukari ikiwa iko juu na ni wakati gani sukari ikiwa iko chini. Kwa sababu unaweza kuwa hujui wewe usema tu mimi niko na sukari, kumbe sukari yako imeenda juu, wewe wakuroga maji ya sukari wano, utaishukisha mwa itazidi kupanda hiyo. Obviously itazidi kupanda. Kwa hivyo ni mzuri kujua zile dalili ya kuonesha kwamba hii sukari iko chini. Na wewe ambaye uko nyumbani pale kama kuna mtu akona sukari, pia ni muhimu kujua. Usione mtu ameanza kumwambia mimi niko na sukari bahari na nina sukari, wewe unaanza kukoroga maji ya sukari na kumpatia. Badala ya kumsaidia mtu kama huyo, utazidi kumletea madhara. Kwa hivyo ni muhimu kujua zile dalili. Dalili ya kwanza tutaangalia sukari ikiwa chini. Mtu akisikia namna gani? Dalili ya kwanza, miongoni mwa dalili ni kwamba utasikia mtu amekuwa akona ile weakness, kusikia kuchoka, yani kama kukosa nguvu, kwa ile mtu ambaye akona sukari yake imeenda chini. Dalili nyingine, mwili huanza kutetemeka. Utaona ye mwenyewe ameanza kutetemeka, kama ni mikono ama mwili wote utaanza kutetemeka. Dalili nyingine ya sukari kwenda chini ni ikikuwa kwa muda mrefu, hata mtu anaanza kupata ile kitu inaitwa confusion, hajijui. Mtu aongea vitu zake, mara ukwambia hivi, mara ukwambia hivi, utakuta waongea vitu ambazo hazieleweki kwa ile sukari ambayo imeenda chini. Ingine ni aanza pia kusikia moyo kwenda mbio. Ataanza kusikia kama kitu inaitwa palpitations, haya moyo upiga haraka haraka. Ingine sangine usikie ile kama kusikia kutaka kutapika, ama sangine mtu aenda akatapika. Nini ambazo sababisha mtu sukari yake ikaenda chini? Kwa sababu kwa mtu ambaye akona sukari,
kuna zitu akizifanya pia ndio usichangia sukari yake ikaenda chini. Kwa hivyo ni zitu gani ambazo mtu sababisha sukari yake paka ikaenda chini kwa yule mtu ambaye kuna sukari? Kitu cha kwanza ni kama ni mtu alikuwa yatumia madawa za sukari akila dawa kupita kiasi kile ambacho chatakikana. Kama ni mtu ambaye yatumia sindano zile insulin, yeye ameambiwa ajidunge kiasi fulani kwa sababu kuna kiwango fulani ambacho itakana kudunga. Yeye akaenda kapitisha kile kiwango ambacho chatakikana. Itafanya sukari yake ifanye nini? Iende tini kushinda kiasi ambacho takikana. Ingine ni mtu kukosa kula kwa sababu sangine mtu ambaye kuna sukari huwa akiogopa kula chakula kabisa. Mtu anasema mimi niko na sukari bwana sitaki kula kitu nini, na ajue kwamba akikosa kula pia ufanya ile sukari yake ambayo ilikuwa kwenye mwili ifanye nini, ikashuka kabisa kuliko kiwango ile ambacho chatakikana. Ingine ni kufanya tuseme mazoezi kupita kile kiwango cha kawaida ambacho wewe ulikuwa ukifanya kila siku. Kwa mfano mimi kawaida hutembea kutoka hapa mpaka Shela kila siku kama mazoezi yangu, ama mpaka hospitali pale. Siku hiyo kasema acha leo niongeze. Na mimi nikitembea kutoka hapa mpaka hospitali nikirudi kiwango changu cha sukari kiko kawaida. Ukipitisha ile mazoezi yako ambayo unafanya kawaida, nikumaanisha kwamba mwili utakuwa utatumia sukari nyingi. Sindio? Tulisema wakati unafanya exercise ni sukari inatumika. Ile nguvu ambazo unazitumia wewe ni sukari yatumika. Sasa wewe ukapitisha kile kiwango ambacho unatakikana kufanya kila siku, kumaanisha kwamba sukari yako ile iko kwenye mwili itafanya nini? Itashuka tini kuliko kiwango ambacho cha kawaida. Ingine ni sangine ukiwa mgonjwa, kuna maradhi ukiwa naye pia usababisha sukari yako ikashuka tini. Dalili za sukari kuwa juu, tumesema sangine sukari inaweza kuwa tini mwa juu. Ikiwa juu, kwa mtu ambaye sukari yake iko juu, atakuwa akisikia sana ile kiu. Kiu huongezeka zaidi kuliko vile kwa kisikia. Saa yote usikia tena ataka ile kunywa maji saa yote. Na ile pia kwenda kusikia kukojoa pia huongezeka. Ukiona dalili kama hizo na wewe mtu kuna sukari, ukiona saa yote ile kiwango cha, maana sengine wakati ukitumia madawa na sukari imeketi kwenye kiwango cha kawaida, zile dalili ambazo tulikuwa tumezieleza yana huja zikarudi kwa kawaida. Ile kiu kusikia kunywa maji saa yote hupungua, ile kukojoa saa yote hupungua. Lakini ukikosa sasa, tuseme sukari imerudi imeanza kuwa tena juu, maybe kuna zitu ulifanya mpaka sukari yako ikaenda juu, utakuta dalili zingine, zile dalili hurudi zikajirudia, kama hiyo kusikia kwenda kukojoa saa yote, kusikia kiu saa yote. Ingine ni utaanza pia kusikia mato kufunga giza, na kusikia pia ndaa, yani utaka kusikia kula saa yote. Na zitu ambazo sababisha sukari yako ikaenda juu ni ya kwanza ni mtu kukosa kutumia madawa. Wewe umeandikiwa dawa utumie, unasema sasa sukari yangu imekuwa, na hapa mara nyingi ndio tuko nao hapa shida hii especially hapa kwetu. Sukari imekuwa control na madawa. Tuseme kila wewe unatumia dawa na kila ukipima waona sukari yako kwenye kiwango cha kawaida. Sasa tujidanganye tuseme kwamba mimi sasa kama hii sukari yangu imepona. Sasa waacha kuchukua madawa. Na ujui kwamba ile madawa ndio imesababisha ile sukari yako iende kwenye kiwango cha kawaida. Sasa hiyo hauja kuacha dawa, na ukiacha dawa sukari huja kama ikashoot, ikaenda juu kuliko ile kiwango cha kawaida. Ama umejidunga dozi chini ya ile ambacho kiwango cha kawaida. Tuseme atakana kudungwa 20 international units za insulin, wewe ukaenda kujidunga useme acha nidunge 5 leo niangalie. So ukifanya hivyo sukari yako itafanya nini? Itaenda juu. Ingine ni chakula. Wewe pengine kila siku wajikontroli na diet yako kwenye chakula, lakini leo umealikwa harusi, kwenda harusini wajua utotengezewa waliwa brown, si ndio? Wewe ukaipigia biriani yako na menyama kama kawaida. Obvious hiyo itashoot ile sukari, itaenda juu kuliko kile kiwango cha kawaida. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya zitu ambazo husababisha. Ingine ni kwa mfano wewe wafanya mazoezi kiasi fulani, pia ukapunguza ile mazoezi yako ambayo wafanya kila siku. Tuseme wewe wakimbia kutoka
siku zote ni, tuseme ni mimi nikila chakula fulani kiwango fulani cha chakula alafu kifanya mazoezi ndio ile sukari yangu urudi kwenye kiwango cha kawaida. Leo wewe ukati ndani kisasa sawa then ukasikia uzivu tano kalala saa 10 kwenda mazoezi ukalala usiku ukalala, sasa kumaanisha kwamba ile sukari ambayo umeiongeza kwenye mwili haitasagika na haitatumika kwenye mwili, itaanza kutembea kwenye damu yako. Ukipima sukari utapata sukari yako imeenda juu. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya dalili na zito ambazo sababisha sukari yako ikapanda au ikaenda juu. Matibabu ya sukari ni gani? Sukari iko na matibabu. Na watu ambao wako na maradhi ya sukari, mtu kitu kwanza ni ile kukubali kwamba mimi niko maradhi ya sukari. Hapa ndio mahali tuko na shida sana kwa watu wale ambao tuko na wanaitwa zile chronic disease. Kitu ya kwanza ni ku accept ile kukubali kwamba mimi okay mimi niko na maradhi ya sukari. Ni nini nitakikana kufanya? Kwa sababu ukijua maradhi yako na ukijua nini utakana kufanya na nini utakani kufanya, wewe waishi maisha ya kawaida. Lakini mahali kuna shida ni kwamba wewe uko na maradhi ya sukari na bado washindana tu, una bado hujaamini kwamba uko na maradhi ya sukari. Sasa itakuwa hata ile matibabu kutumia inakuwa ni shida. Kwa hivyo matibabu ya maradhi ya sukari ukifuata kisasawa, mtu anaishi maisha ya kawaida na hata chakula siku hizi kwa management ya sukari utakuta hakuna restriction sana. Kuna namna vile unaelezewa namna ya kula. Si ati utaambia usikule kila kitu. Hata wali unaambiwa kule, lakini kuna namna ile ya namna ya kula wali. Matibabu ya sukari inategemea na aina ya sukari ile ambayo uko nayo. Kwa mfano wale mara nyingi wale watu ambao wako na type 1 diabetes mara nyingi hawa ni watu ambao huanzishwa tu na sindano moja kwa moja, kwa sababu hawa mwili wao huwa hautoi kabisa insulin, ama kama hutoa ni kiwango kidogo sana cha insulin ambacho watoa. So utakuta mara nyingi watu kama hawa hudungwa ile sindano ya insulin, na tumesema ile sindano ni zile chenga za insulin, si dawa ile ambayo watu wadungwa, ni zile insulin ndio zinadungwa so that zingie kwenye mwili zifanye kazi kama ile insulin za kawaida. Type 2 mara nyingi utakuta watu inategemea wakati ukipima kiko kiwango gani, kwa sababu sangine waweza kuja hospitali upime diabetes upate imeshoot kupita kiasi. Utakuta mtu kama huyu mara ya kwanza uanzishwa na nini, aweza kudungwa sindano so that i control ile sukari mpaka irudi kwenye kiwango cha kawaida, kisha mtu kama huyu aweza kupewa zile matembe aendelee nazo mpaka akiangaliwa kama itaweka kwenye kiwango cha kawaida. Kwa hivyo matibabu tegemea aina ya sukari leo uko nayo, na pia mwili wako vile unavyo respond na zile madawa, kwa sababu waweza kwa pengine wapewa pengine ni type 2 lakini mwili hau respond na hizi matype, utakuta ubadilishiwa ukaenda kwenye sindano, kwa hiyo itabidi udunge sindano. Ingine ni kwa upande wa diet, chakula. Kuna namna ambaye mtu akawa na maradhi ya sukari atakikana kutumia chakula, na hizi mara nyingi watu wakipatikana na maradhi ya sukari, kuna wale dietitian wakiwafundisha watu wale wako na sukari namna ya kula chakula, atakikana kula hivi, kuna ile plate unaigawanya mara tatu, hapa protein, carbohydrates kiasi fulani na aina nyingine ya chakula kiasi fulani. So wao wakifundishwa namna ya kula. Na pia muhimu ni ile pia ile kwa saa yote wafanya nini? Wajiangalia kujipima, kwa sababu saa nyingine waweza kwa uko na sukari iko juu, saa nyingine sukari iko juu na dalili za kuonesha kwamba iko juu saa nyingine wazionyeshi kwa urahisi. Kwa hivyo ni mzuri pia kujipima. Na siku hizi kuna machine si lazima uende hospitali, kuna machine mtu yeye mwenyewe ambaye ako nayo kwa nyumba akipata akiona dalili na hana ako na wasiwasi hii sukari iko juu iko chini, anaweza tumia mashine yake kujipima kuangalia kama iko juu ama iko chini. Mwisho ni complications zile ambazo huletwa na mtu ambaye ako na sukari, na sana sana ni wale watu ambaye wako na sukari na wamekosa kuicontrol. Mara nyingi complications za sukari huja kwa sababu ya mtu ako na maradhi ya sukari lakini akawa hatumii matibabu, amejiachilia mpaka ile sukari ikaenda karibu
baadhi ya ziungo kwenye mwili. Moja mwa complications za sukari ni kitu naitwa usababisha kuharibika kwa kidneys, figo, mafigo. Mara nyingi wale watu ambao kuna sukari especially ambao wa control utakuta sukari huharibu sana mafigo. Kwa hivyo wewe kama kuna maradhi ya sukari, jaribu sana kuicontrol sukari yako, kujaribu kwa sababu kuwa na sukari si shida. Mahala kuna shida ni sasa uanze kuwa sukari imeharibu ma organs zingine kama ilo figo. Kisha figo kuharibika inakuwa sasa ni ndio inakuwa na stress mingi sana. Ingine ni kuna kitu inaitwa retinopathy. Ni mara nyingi ukiwa na sukari especially kwa control huwa ina affect mato. Utakuta mato huja yakafanya utandu, ingawa ukipatiliza mapema utandu kama leo ndio ukatolewa na mtu karudi akaona kama kawaida. Lakini kama utakaa na sukari kwa muda mrefu bila ku control na ukaiwachilia, unaweza hata pofuka na macho yapotee kabisa. Ingine ni nephropathy. Na ingine ni kukosa hisia kwenye it affect hizi nerves. Utakuta mtu akona maradhi ya sukari, utakuta sengine mikono yake ama miguu kukosa zile hisia. Hata ukimgusa utakuta yeye hana habari kama umemgusa kwa sababu imeharibu zile nerves kwenye sehemu fulani. Na hii utakuta hata kuna mtu mwingine ina affect sana, mpaka hata mtu mwingine utamwona yote ametoka na nyumbani na viatu, kiatu kingine kimetoka, yeye atembea na kiatu kimoja, hata ana habari kama kuna kiatu kimoja kwenye mguu. Yeye atembea, yeye akifika ndani ya nyumba yeye anataka kutoa viatu, ndio anajikuta kuna kiatu kimoja. Kingine amekiacha wapi? Amekiacha ndiani huko kwa bila kujua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu zile hisia kwenye miguu hakuna. Hana habari yeye kama amefanya nini? Ame kiatu kimemtoka. Na ni hatari mtu akifikia mahali kama hapo, kwa sababu hata ni rahisi kudungika. Uende udungike na bila mwenyewe kujua. Kwa hivyo ni mzuri ikifikia mahali kama hapa pia kuwe na hadhari ya kupata vidonda, kwa sababu tulisema jana ukiwa mtu kuna sukari na kipata kidonda, sometimes kidonda huwa kikisumbua na huenda pange sangine kama kidonda kama kile hakita control vizuri na hakita pona, ndio ufikie mahali mpaka mtu anaenda kufanya nini, anakatwa either kidole ama ufikie paka la mtu paka kiungo kizima ikatwa, pengine ni mguu mzima kwenda kukatwa, kwa sababu ikiwachiliwa kuna sumu huwa ikitembea kwenye damu ambayo inaweza kuaffect mwili mzima. Lakini hubidi ikatwe ile mguu ndio ile sumu isitembee kwenye mwili. Kwa hivyo hizi complications mara nyingi uweza kuzizuia ukikontrol sukari. Haziji kama sukari yako umecontrol kisasa. Huja mara nyingi hizi kwa sababu ya wewe kukosa kucontrol sukari yako. Wewe enda watumia madawa, hata hutaki kujua iko juu iko chini, wewe tumia tu madawa, wameza tu dawa. Kwa sababu zingine waweza kuwatumia dawa na zile dawa pia hazifanyi kazi, si ndio? Waweza kwa pengine dozi ile ya dawa, tuseme ulikuwa unameza 500 mg. But kulingana na mwili wako saizi, hiyo 500 mg haifanyi tena. Itakana kuongezwa. Wewe umeshikilia tu miaka 20 wewe umeza dawa 500 mg na kumbe ile 500 mg ta haifanyi. So utakuta wewe watumia dawa lakini kuna complications za jitokeleza. Kwa nini? Na wewe tumia dawa za sukari. Ni kwamba pengine zile dawa tumia hazifanyi kazi kisasa. Kwa hivyo ni mzuri kwenda ile kitu inaitwa check up kwa mtu ambaye kuna maradhi ya sukari, kufanya ile check up, angalie sukari yake iko kwenye kiwango gani. Kisha kuna ile general check up ya mwili mzima, kwenda kuangalia ziungo zake especially figo, moyo na damu kwa ujumla iko namna gani, so that ku avoid hizi complication. Namna gani tunaweza zuia watu wasipate maradhi ya sukari? Nafikiri jana tulielezea zitu zile ambazo zasababisha mtu kupata maradhi ya sukari. So kuzuia mtu asipate maradhi ya sukari ni zile zitu tulielezea jana, tujaribu kuzizuia. Kwa mfano, kama wewe ni mtu ufanye mazoezi, jitahidi ufanye mazoezi. Hata kama wewe ni mzee, kama huwezi kukimbia hapa nyumba nje, kwa sababu unajua si unajua damu yetu tu, si ndio? Ukionekana wakimbia hapo watu wataanza kukuteza shere. Wewe utaanza kupigiwa kuse. So hata wewe mwenyewe ndani ya nyumba unaweza kufanya mazoezi. Ndani ya nyumba tu kwako unaweza kufanya mazoezi ile ambayo itafanya
ile sukari ambayo ulikuwa umekusanya kuanzia asubuhi itumike kwenye mwili wako. Ingine ni kujaribu kuzoea kuzia chakula zile ambazo pia usababisha sukari yako ikaenda juu. Kama wewe ni mtu kuna mwili mkubwa, jaribu kufanya mazoezi kupunguza mwili wako. Tupunguze starehe mingi ya kama vile tulisema jana. Jaribu kutembea, tu avoid kujipea lift saa yote. Mtu hapa na hapa atakupata lift. Kwa hivyo hizo ukijaribu kuzii utaweza kuishi katika maisha ya kawaida. Na nafikiri tumemalizia wagonjwa kwa sukari kwa kifupi. Hatukwenda deep sana wajua hapa tuko class, ni mazoezi tu, ni mazungumzo ile ya kujulishana kidogo. Kwa hivyo sijui kama kuna mtu kuna swali moja mawili kabla tupeane. Naam. Salamu alaykum. Kama mtu na sukari atakutumia madawa iko tamaa kwamba yaweza kuondoka yale maradhi ya sukari ama ni mpaka forever mpaka kufa? Alakhi ameuliza ukitumia madawa je sukari yapona? Sukari ukisha kupata maradhi ya sukari kawaida huwa hayaponi. Ile kitu kufanyika ni wai control ile sukari ikarudi kwenye kiwango cha kawaida ukaishi kama watu wengine wa kawaida. Lakini ile kupona kabisa huwezi kusema mimi sasa mimi nimepona maradhi ya sukari, acha hata niachane na madawa, mimi sina tena ugonjwa wa sukari. Siku mbili tatu tu utajiona tu mimi dawa na sukari kwa kawaida, lakini baada ya muda utakuta sukari itakuja itashoot ianze tena square one kuikontroli tena ianze kwa shida ama ikupeleke mpaka kwenye complications. Na moja katika complications ya sukari nimesahau kuelezea, kuna mahali inafikia sukari mpaka inakuangusha inafikia mahali unaitwa unapata kitu inaitwa DKA. DKA ni inaitwa diabetes ketoacidosis. Hii ni wakati sasa sukari imepita imeenda kiwango cha kufanya mpaka imekupoteza mpaka fahamu. Na hii tukote mara nyingi leo tukona sukari mbidi mpaka wachukuliwa peleke hospitali ikiwa hawana fahamu. Na kifikia hapo ni hatari. Na usio hatutaki mtu ambaye yuko na sukari ifikie kiwango cha kitu kinaitwa DKA. Kwa hivyo mtu ambaye yuko na sukari wa haiponi, lakini anaweza kuicontrol mpaka hata yeye mwenyewe ukaona hauna maradhi ya sukari. Salamu alaykum. Hiyo itakuwa ngumu. kusema leo kweli sina hiyo mashine kwa saizi ya kupima kila mtu sukari. Na kusema leo kweli pia hata wale watu ambao watumia mashine kidogo hizi strips zile za kupima sukari kidogo ziko expensive ziko ghali. Na utakuta hata wale watu ambao wapima kidogo wakiumia kusema leo kweli. Hata kawaida watakana kupima kila siku, lakini kwa sababu ya uchumi na nini utakuta hata wale watu ambao kuna mashine hawezi kupima kila siku kwa sababu kidogo ziko expensive. Sasa tukisema tupime msikiti mzima hapa nafikiri afadhali ingekuwa pressure. Unajua pressure itumi kitu, ni mashine tu ile tuweza kupanga kupima siku moja. Lakini sukari sidhani kama itakuwa rahisi. Lakini kuna siku ilitengwa kabisa ya diabetes katika mwaka. Kuna siku moja imewekwa, nafikiri ni wiki moja ya kujulisha watu maneno ya ugonjwa wa sukari. Hiyo wiki ni mzuri, ukipata nafasi uende ukapima. Lakini pia usingoje, lazima ungoje hiyo wiki kupima sukari. Hata ukienda kwa hapa kwa chemist ni shilingi naam, pia pale kwa nani kipepeo upima bure pale, unaweza kwenda ukapima na ukajua. Naam. Kuna swali tatu. Swali ya kwanza, hii sukari inasababisha kwa mtu afai nafsi ifai. Sasa kiwa ataka nafsi ifai wafanya kitu gani? Swali ya lakha imeuliza ukiwa na sukari pia husababisha mtu nguvu zake zile za kiume zikapungua. Naam, hiyo ni moja katika complication ambayo nimesahau kuielezea. Ukiwa na sukari ambaye umekosa kuicontrol, pia miongoni mwa complications ni nguvu zako za kiume huwa zikipungua. Azalahi anauliza utafanya namna gani?
hiyo itabidi mwanzo uende uonekane kuna zipimo fulani lazima zifanywe iangaliwe upande gani haswa imekuwa affect. Pengine za kwa pengine pia kuna issues zingine za hormones za circulation ya damu kwenye hiyo area kwa sababu ndio ile ukuwe na erection pia kuna supply ya damu kwenye kiungo chako hiko lazima iwe ya kutosha. Sasa sengine pengine mtu ambaye kuna sukari wa kipungua ndo sasa kuna zipimo fulani lazima ufanyiwe ndo ijulikane shida iko wapi na kama kuna madawa anaweza kutumia. Alafu swali ya pili kia umemwona mwenye sukari ameanguka ile mwenye sukari yake ambayo ameshuka, sasa utaka umsaidie kipi ile sukari yake imeshuka kama imeanguka? Swali ya pili ameuliza umepata mtu ameanguka na ni mtu unajua kuna sukari utamsaidia namna gani? Kitu kwanza tulisema lazima ujue huyu mtu ameanguka ni nini imemwangusha kwa sukari, kwa sababu anaweza kwa pengine sukari yake ilienda juu akaanguka ama niko chini ndo akaanguka. Kwa hivyo lazima mwanzo upate ka history kidogo ya huyu mtu. Usikimbilie tu kwenda kumpatia kitu. Mwanzo kama amepoteza nafahamu, sidhani kama kuna kitu yote unaweza kupatia ane. Na hapa pia kitu moja ambacho nataka kukujulisha, ukipata mtu amepoteza fahamu ameanguka, usimkorogee maji ya sukari kwanza kumpatia kama hana fahamu. Ni hatari zaidi. Afadhali umkimbishe wapi? Umkimbishe hospitali kuliko kumpatia maji amekunywa na ni mtu ambaye yako unconscious utaweza kwenda kumchoko. Hata mtu anaweza kumuua kwa sababu ya kwamba hana fahamu. Mtu ambaye anafahamu hataikani kupata kitu chote kwa mdomo. Swali ya mwisho. Lakini yeye huwa anafahamu yake lakini huwa ameanguka pale. Sasa utamuuliza vile anavyosikia. Na vile tumeelezea hapa kwamba mtu ambaye sukari yake iko chini huwa akisikia namna gani. Sasa wewe hapo ni jukumu lako kudadisi kuona, umuulize amekula mara mwisho saa ngapi. Waweza kupengine ukimsikia mtu akwambia mimi mara mwisho nimekula ni jana. Yo obvious utakuta pengine sukari yake ufanye nini? Hiyo ni ndaa, si ndio? Sukari yake imeenda chini. Then ukimwangalia amekuwa confused, mara upeleka macho juu, mara chini, mara ukuuliza wewe ni nani? Niko wapi? Obvious hizo ni dalili za kwamba sukari yake ufanye nini? Iko chini. Utajua huyu mtu ataikana kupatia kitu ya kuboost. Na kama ni mtu akona fahamu, saa nyingine wao wakitembea na paramandi, utampatia paramandi anainyonya alafu sukari yake inaenda juu. Naam. Au soda, sio? Kama utakuwa nayo hapo, kitu muhimu ni ile kuiboost sukari iende juu. Na pia usimpatie soda mingi, usipatie ile madiaba ikaenda juu zaidi. Kitu muhimu ni ile sukari kidogo ishute iende juu. Naam. Na ule mwenye sukari, kuna wengine wakishukua sukari kama imeshuka au imepanda, utakuwa unaulia kama mtoto mdogo au vipi? Kulia hiyo ni maybe ni, wajua tunasema ubongo pia unakuwa affected kwa mtu ambaye kuna sukari. Na sasa hatujui kama itakuwa iko juu ama iko chini. Ni katika miongoni mwa confusion hizo ile ambayo tumeelezea kwamba mtu akiwa na sukari yake imeenda chini anakuwa confused. Hiyo kulia kwake pengine hata hajui kama yeye yualia. Unaona? Ni zile confusions tu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مودة ومكويندرا لكن إن شاء الله تتجرب كزنغمزة قدري حاجة نترجي إن شاء الله iwe maneno yatakuwa kalamu mufidi inshallah. Mada tutakuzungumza ni masala ya kisheria, mambo ya sheria, na ni vipi mtu ataweza kupata haki zake katika sheria, hususan zile mahakama. Leo tutataka kueleza kuna mahakama tofauti. Mara nyingi wewe huwa una haki yako, lakini kwa kukosa kujua haki yako uifuatilie vipi ama mahakama gani, sasa huwa unakwenda katika mahakama ambayo kwamba sio ya wewe kwenda kuipata ile haki, ile kesi yako labda iende itupwe ama iwe
hutopata wewe ile haki, ubaki kunena kuwa hakuna haki bwana, wewe umedhulumiwa. Sasa katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu kawaida anataka siku zote awe anapata mambo ya kumuendeleza katika maisha yake. Anafanya juhudi tofauti tofauti, anajiingiza katika masala ya biashara, anajiingiza katika masala ya ukulima ili tu apate maisha mazuri, ajikimu maisha yake na wale na wale wanaomtegemea. Huku katika mwanadamu kujitafutilia maisha, huamiliana na watu tofauti tofauti na wenzake. Katika ile kuamiliana hakukosi sasa. Ule wale Waswahili wasemaje, kata na mtungi hazikasi, na mtungi hazikosi kugongana. Mara nyingi sasa hutokea sasa ule mgongano ama ukazuka mgogoro. Mara nyingi twawasihi watu, mgogoro unapotokea kati ya watu, wajaribu siku zote wajaribu kutatua wao wenyewe nje ya mahakama. Kwa sababu kwenda mahakamani pia huwa kuna changamoto zake. Wewe masala ukitatua mgogoro wako wewe mwenyewe kinyumbani na kinje ya mahakama, kwanza utapata suluhisho kwa njia ya sahali, njia ya urahisi, hakutokuwa na gharama. Pili, suluhisho litapatikana kwa njia mfupi, ule muda utakuwa ni mfupi. Kwa sababu mahakamani uweza kukatia kesi leo, hujui wewe ni lini ambao kwamba kesi ile itakuja kuamulika. Wengine hufa ikawa kesi bado endelea, ile kesi labda ikawa mawarithi ndo wakaja akawa wanaendeleza zile kesi. Kwa mfano sahihi kuna masala ya ridhaa za wavuvi. Kesi ile ya ridhaa za wavuvi ni kesi ilianza mwaka wa 2012. Mpaka sasa ni miaka 10 na ngapi? 12. Na kesi bado iko mahakamani. Lakini uamuzi wa kulipwa wavuvi ulitolewa mwaka wa 2018. Koti ilitoa judgment. Serikali haikukubaliana na ile judgment, ikaenda ikatia appeal. Kwa hiyo mgogoro bado uko waendelea. Wale waloshtaki, the main petitioners, waloshtaki serikali wakati ule, wingi kama si wote, wingi wamefariki. Mwalimu Badi amefariki, kina Maalim Hussein Sudi wamefariki, kina Maalim Abubakar Alamudi wamefariki. Wingi watu hufariki, wengine sasa ndo kawa wanakuja wanaendeleza yale. Kwa hiyo mgogoro ukiweza kutatuliwa nje ya mahakama huwa ni bora kuliko mtu akimbilie mahakamani. Japokuwa pia nitoe tanabahi, kuna makosa mengine yakifanyika hufai wewe kunena kuwa hutokwenda mahakamani utaka kuisuluhisha nje ya mahakama. Haswa mambo ya dhulma za kijinsia. Mtoto mdogo amedhulumiwa kijinsia, mambo kuwa ameharibiwa, ni msichana, ni mvulana, ni makosa, na haya mambo hufanyika. Lakini ni makosa yaweza kushtakiwa ile familia ama wale wazazi wa ule kijana, ati waseme wao wataketi wasuluhishane na yule ambao kwamba ametenda lile kosa. Mtu apewe chake ni 1000 ngapi, 10,000, 20,000, kwa makosa, kwa dhulma ambao kwamba ule kijana ataishi nayo milele ama maisha yake yote. Na ambao kwamba ni inamuaffect pia kisaikolojia, na inaweza pia kumdhuru kivingine katika maumbile yake, pia inaweza ikamuathiri. Na haiwi ni athari kwake yeye tu, ile athari akiathirika yeye ni athari pia kwa jamii, itakuwa pia ina effect mbaya katika. Kwa hiyo kuna makosa mengine huwezi ukasema ati tutayasuluhisha nje ya mahakama, lazima yende mahakamani aliotenda kosa lile atukuliwe hatua za kisheria. Na wewe kama mwanadamu, wewe kama raia, kama una haki yako ni lazima uipiganie ile haki yako. Huwezi kunena amemwatia Mungu ama basi bwana, madamu ishafanyika, zile lugha zile siandi mimi, njaala sijui, hapana. Katika masala ya haki ni lazima uipiganie haki yako, kwa sababu hata wewe ukiipigania haki yako ukadhurika kwa jambo lolote, ufe haswa
wewe watukuliwa katika dini pia umekufa katika ushahidi. Man kutila duna madhlimatihi fahuwa shahid. Sio? Kwa hiyo ni lazima haki yako wewe uipiganie, usiiwate. Wewe usitukue cha mtu. Haki ya mtu usitukue, usivamie wala usiende yani ukamdhuru mtu kwa idhuru haki ya mtu. Lakini katika kudhuriwa haki yako na wewe pia usikubali tu hivi hivi kiurahisi. Sasa tumesema kwenda kotini huwa ni ile uamuzi wako wa mwisho. Tunasema is the option of the last resort. Yani iwe hakuna budi, jambo tu liende kotini ndio tutakwambia basi nenda kotini. Lakini kama yaweza mukasuluhisha nje ya mahakama ni bora watu wasuluhishane nje ya mahakama. Sasa ingine ule alokukosea ni deni labda ama amekufanya tu jambo kidogo kutayari ya kuregeshea haki yako wewe, lakini una lazima tutaonana kotini, ama wengine wakwambia you will hear from my lawyer, utakutana na wakili wangu. Ushanifahamu? Yani kuna watu by nature they are so litigious, mbatu wapenda makesi tu. Basi hao ni wale ukikwaruzana na ukidogo tu basi ndo kwisha. Ni polisi, kotini, sijui ofisi gani, namna hiyo. Sasa ukikutana na watu kama ndo hubidhi uende, iwe mambo ya kwenda mahakamani. Lakini sasa je, wewe katika kupigania haki yako, sasa tutaka tuzieleze zile mahakama ziko tofauti, tofauti. Mahakama zimeundwa na katiba. Kwa sababu katika serikali kuna zile zinazoitwa arms of government. Zile, yani tuseme kama ndio nguzo za serikali. Zimegawanywa sehemu tatu. Kuna upande mmoja ni upande wa mahakama, huitwa judiciary. Upande mwingine ni upande wa bunge, huitwa legislature. Na upande mwingine huitwa executive. Executive ndio upande wa serikali. Upande tuanze na legislature. Legislature kazi yao ni kutunga sheria. Wao ndio wanasema kuwa kuna sheria fulani either imetungwa ama wanatoa sheria ama wana amend. Wanaibadilisha sheria, wanaigeuza, wanaifanyia modification. Hawa ni upande wa legislature ambao kwamba ni bunge. Bunge, kuna bunge la serikali kubwa, kuna bunge la county. Huko katika serikali kubwa pia bunge limekuwa mara mbili. Kwanza tulivyopata katiba mpya, kuna bunge la National Assembly, kuna na bunge gani? La Senate. Ambao kwamba bunge la Senate kazi yake mara nyingi ni kuhusiana na zile sheria zinazogusa masala ya county, sheria za county, mgao wa revenue, yani mgao wa zile pesa zinazokuja huku county mara nyingi ndo zinaenda kwa Senate. Lakini sheria zote za kawaida zinaingia katika bunge lile la kawaida. Na sheria za county hizi zinatungwa na bunge la county, ambao kwamba hiyo application yake county ya Lamu kwa mfano ikitunga sheria, ile sheria tu ina bind ndani ya wakazi wa ile county peke yake, kwa sababu county zinatofautiana. Tukivuka tu hapo Tana River itakuwa na wao pia bunge lao wametunga sheria zao. Na wao pia hawakuatiwa mambo yote watungie sheria. Kuna masala fulani tu ndo hizi kazi za county wana uwezo wa kuzitungia sheria. Sasa mahakama ni kuhakikisha zile sheria ambazo kwamba zimetungwa na county, mahakama ndo inakuja kuzi interpret. Ndio wao wanakuja kufanya maamuzi ni kweli hapa huyu alikiuka hii sheria ama kuikiuka hii sheria. Wewe mtu wa kawaida ukiisoma ile sheria inaweza kukuchanganya, ama ile sheria ibara ya sheria ikakupa ikawa inafasiri zaidi ya moja, ikawa mtu atakupita katika kipenge fulani. Lakini ni mahakama tu ndio mwishowe ina uwezo wa kusema ibara hii ya sheria haswa huyo ndio akona haki ama ni huyo ndio akona haki katika ibara ile. Kisha katika upande wa executive, hawa ndio ile idara ya polisi, idara za ofisi za rais kushukia chini mpaka machifu, ofisi ya serikali yani zile za serikali. Hawa kazi yao ni kuhakikisha sheria zinafuatwa, implementation ama enforcement ya zile sheria. Sheria zitakani tu zitungwe iwe imekoma hapo. Lazima zile sheria baada ya kutungwa zitendewe kazi, watu wazifuate sheria kama zile. Kwa hiyo mahakama zimegawanywa, kuna vigawanyo. Kuna mahakama ni za juu,
kuna na mahakama za chini. Yani subordinate court, kisha kuna na superior court. Sawa? Katika hizi subordinate court, kuna koti kadhaa hapo. Subordinate court ndo hizi koti za chini. Kuna mahakama kadhaa hapo. Kwa mfano kuna mahakama zaitwa magistrate court. Yani mahakama ambao kwamba zasimamiwa na mahakimu. Kila pahali hizi ziko. Na hizi ndio mahakama ambao kwamba mgogoro wote ukitokea kwanza wafa ukimbilie hapo. Badhi leo ukiwa na mgogoro wako, wewe ni special sana, wataka uende usikilizwe na Martha Koome mwenyewe kule Supreme Court. Haiendi hivyo. Waambiwa mgogoro utakapotokea hapa, kesi upeleke hapa hapa. Ndio maana kama sisi tuna mgogoro mimi na wewe hapa, ni wakibiashara, tuli biashara yetu tuliifanya hapa hapa, tukakosana hapa hapa. Ukienda kunishtaki sehemu nyingine, ile kesi yako iweza ikatupwa. Kwa sababu huku kwetu kuna kesi, kuna mahakama hapa kwetu. Kwa nini wewe utoke uende unishtaki pahali kwingine? Ambapo kwamba ile sisi serikali inataka na sheria na katiba inataka access to justice. Mtu aweze kupata haki kwa njia ya sahali, kwa njia ya rahisi. Kuwe hakuna mtu gharama. Sasa wewe mimi uende kunishtaki Nairobi ati kwa sababu wewe waketi Nairobi. Ile pia huwa ni makosa kwa sababu mimi either itanibidi labda nisafiri kila siku ya kesi mpaka kuja huko. Kwa hiyo kila magistrate court ndio ile mahakama ya chini ambapo kwamba makosa yoyote yale atakayofanyika yanafaa yapelekwe hapo. Hizi zina inasikiliza kesi za njia ya criminal na njia za civil. Kesi za criminal ni zile kesi ambapo kwamba mtu huwa ameikosea serikali. Yaani wewe umefanya kesi, wewe umefanya kosa ambapo kwamba kosa lile ni haswa kwanza umeikosea serikali, kisha umemkosea yule mtu ambapo kwamba umemkosea. Kwa mfano, kosa la kumpiga mtu, kosa la kuua, kosa kama hiyo tulotaja mambo ya sexual offenses hayo, mambo ya gender based violence. Wewe utamuharibu kijana, yale yote ni mambo ya criminal, zile ni kesi za criminal na mahakama ambapo kwamba waweza kushtakiwa ni hapa hapa. Japokuwa kuna makosa ni ya criminal, lakini makosa yenyewe ni yale yanayoitwa capital offense. Ni makosa yale makubwa. Hauwezi tu wewe ukifanya ukapelekwa kwenye mahakama hizi za hapa hapa. Kwa mfano kama kosa la kuua, murder. Ukimuua mtu, mahakama ambayo kwamba itakusikiliza ni ile high court. Si mahakama hizi za chini za magistrate court. Ama kwa mfano ukifanya kosa lingine lile la treason, unapelekwa pia zile mahakama za juu. Na pia mahakama hizi za magistrate zinasikiliza kesi za civil. Kesi za civil ni zile za kiraia. Mimi kesi baina ya mtu na mtu mwingine. Mambo ya madeni kwa mfano. Mambo ya umemharibia mtu jina lake, umeingia katika mtandao, umesema maneno mabaya kuhusu mtu. Yule mtu aweza kukufungulia mashtaka kwa kuwa umemharibia jina lake. Kwa hiyo kesi kama hizo zinakwenda huko kwa njia ya magistrate court. Haya, pia katika kesi hiyo ni mahakama moja ambayo kwamba ni katika mahakama za chini. Na pia kuna kiwango fulani. Si kila kesi unaweza ipeleka kwa magistrate. Kama kesi yenyewe ni kesi ambayo kwamba hali yake ile kesi ama thamani ya ile kesi ni pesa nyingi sana. Kwa mfano kesi inahusu mambo ya ardhi. Twapigania ardhi. Ardhi iko ni beach plot. Iko pahali tuwazungumzia mambo ya milioni 50, milioni 100, milioni mingi sana ya mapesa. Tutakwambia hiyo usiipeleke katika mahakama za hapa za magistrate. Hiyo inafaa iende kuna mahakama zake za ELC, ni mahakama ya juu zaidi ambapo kwamba ndo itatatua tatizo lile. Sasa wewe ukipeleka kesi yako ni ya beach plot, uko na ardhi kitau first row kabisa, tena ardhi ekari nyingi, alafu una mzozano na mtu, uende uitie kesi katika mahakama ya Lamu, ile kesi hata haitoona asubuhi ya pili kwa sababu wakili wa upande wa pili ataweka kitu inaitwa preliminary objection, yani ataweka objection pingamizi kwa hili mahakama haiwezi kusikiliza hii kesi, inafaa kutupiliwa mbali, na mahakama itaona nda kuenda wapi. Kama kwa mfano mahakama za kadhi, upeleke mgogoro wako wa mambo ya kama hayo hivyo, mambo ya ardhi ama mambo ya mtu amekuharibia jina, wewe ndio kwa kadhi akutatulie mgogoro mtu amekuharibia jina. Si pahali
si pahali paki. Na nitaingia katika masala ya kadhi sahihi, mahakama za kadhi ni mahakama ambazo kwamba ni specially kwa Waislamu. Mgogoro baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake. Huwezi yoka kosana na mtu ambaye kwamba si Muislamu, wewe una lazima wataka uende usikizwe na kadhi. Labda kwa sababu ule kadhi ni mtu wa kwenu, wayuana naye, una lazima, maana kuna wengine ulazimisha mimi nitaka kusikizwa na huyu. Aa, kuna mahakama zake. Kwa hiyo mahakama za kadhi kwanza ule mgogoro uwe ni baina ya Waislamu, wote wawili wawe ni Waislamu. Alafu mahakama ya kadhi haiwezi kusikiliza kila kesi. Aa, inasikiliza mambo makubwa matatu. Ambapo la kwanza ni mgogoro wote unaohusu mambo ya ndoa baina ya Waislamu. Swala la ndoa, mgogoro wote ukitokea, swala la kuatana, divorce, mambo ya talaka. Pia watu kama wamekosana wanaweza kwenda, maana sengine mtu ataatana na mtu awe hakumpa haki yake, adaiwa mahari, adaiwa hili, adaiwa kile, ile ni mambo ya kwenda kwa kadhi. Na hapa watu wengi hapa huteka advantage, kwa sababu utaona mtu ameoa mwanamke hakumpa haki zake, ile ndoa hata haikuandikishwa pahali, haikusajiliwa, wakati wa kuatana ile deni huwa hataki kujua yeye kuhusu kumlipa ile haki yake ya ile mahari, hata kumwangalia katika eda na nini pia huwa mtu hataki kumwangalia, ndo yale anakuja mambo ya kadhi. Lakini pia kwa ule mwanamke inakuwa ni ngumu sasa, kama ndoa ilikuwa haina, haikusajiliwa, hakuna marriage certificate, ushanifahamu, haikusajili, maana angalau kama imesajiliwa kuna marriage certificate itaonyesha pale wali, mahari yaliyokubalianwa ni ngapi, kama imelipwa ama haikulipwa, pia itaonyesha pale ni kiasi gani ambapo kwamba ndio ule mwanamke ataweza kuidai ile haki yake. Na pia kuna waozeshaji, ni vizuri sana watu wanaoozesha wakisha, ukisha kumuozesha mtu angalau umpe barua, umpe barua kwa mimi nimemuozesha huyu fulani, amemua fulani, alotoa idhini ni mtu fulani, kwa sababu ile nayo pia muhimu. Ikitokea mgogoro wote katika ile ndoa, tutaangalia pia alotoa idhini nani. Kama mtu alotoa idhini si yule mtu ambaye kwamba anastahili kutoa idhini, ile ndoa pia huwa ina utata. Lakini sasa utakuta mtu mwingine ndio tutasema ni muhimu sana wenye kuozesha pia wawape barua wale ambao kwamba, utakuta mtu hana barua, hana lolote, na akwambia mimi huu mume na mdai haki zangu, ile haki huwa inapotea mara nyingi, unless ule mwanamume yeye mwenyewe awe ni muungwana, aje kotini a confess, aseme yeye ni kweli huyu anidai bwana milioni laki moja, mimi ilikuwa nimeagana tamlipa za mahari na sijamlipa. Lakini ukiwa kuna ugomvi, nani hata na watu sisi twayuana. Kwa hiyo hilo ni la pili, masala ya talaka. Kisha mambo ya wirathi, mambo na succession. Mtu amekufa ni Muislamu, ameata mali ya kurithiwa, haya pia likitokea jambo lote, hata kama hakuna utata, kadhi pia jukumu lake awagawanyie wale watu kwa yale mafungu kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Lau kama wenyewe pia wamekubaliana kugawanya yale mali, sheria pia inaruhusu, sheria haina shida. Kuna mambo mengine sheria inaipa mahakama ya kadhi. Kwa mfano, yaweza kuwa si mambo hayo, utata, kitu kinaitwa personal status ya mtu. Utata ukitokea, huyu mmoja asema fulani alikuwa kweli ni mwana halali wa huyu, ni mrithi wa huyu. Hao wengine asema huyu si mrithi wa huyu. Ishu kama hizo, kadhi pia anaweza kuingilia kudetermine mambo ya personal status ya mtu, kweli huyu ni mrithi ama si mrithi wa huyu. Mambo kama masala ya wakfu, pia kadhi ana power kuingilia mambo masala ya wakfu. Si ati kuwa mtu aliyekufa alitoa ardhi yake, hini ni ya msikiti fulani, akisha kufa jamaa wamekuwa wanalazima wataka kurithi zile, ambao kwamba ile ishakuwa si yake, si cha kurithiwa tena, kile ni kimeenda ambao kwamba ni mali ya msikiti ama ni mali ya taasisi fulani. Sasa katika sheria, lakini kuna udhaifu mmoja ambao kwamba uko katika masala ya mahakama za kadhi.
wanaokwenda wanaotakiwa kwenda katika mahakama za kadhi hawa wawili wanapewa ni option, si mahakama lazima ati wewe uende kwa mahakama za kadhi. Yani ukitaka utakwenda, kama hutaki si lazima. Pia kuna mahakama hizi zingine ambapo kwamba una uwezo wewe, hata kama ni Muislamu na mgogoro wenu ni mambo ya ndoa, ni mambo ya talaka, ni mambo ya mirathi, bado kama waona mimi sitaki kuhukumiwa kwa sheria za kadhi, mimi nataka nihukumiwe huku kwa mahakama hizi za kanuni, sheria nayo katiba inakuruhusu wewe uende. Lakini mara nyingi na kusisitiza zaidi ni kuwasihi Waislamu kesi zao ziende kwa kadhi. Kwanza kiprocedure yake, wajua koti zina procedure mpaka uzijue, mpaka yani ni procedure ngumu, uweza ukaikosa haki yako kwa sababu kufuata tule ile procedure yake. Kwa njia ya kadhi ni njia ya sahali, ni njia ya Kiislamu Islamu, ni njia ya kisahali, yani unapata haki yako. Maana kule kwingine hakuna matezo. Huku kwa kadhi wewe utakosa kuleta karatasi fulani, utaomba muda, bwana ni kweli sijaleta karatasi, naomba nipewe muda, nitaileta siku nyingine, utaruhusiwa. Kule kwingine kama hukuleta karatasi fulani na tushafika kesi ishafika stage fulani ndio ishatoka, ni ushahidi huo wewe hukuleta kotini, kuisha. Hukuwa nao kuanzia na mbele, huwezi kutuletea sasa hivi ushahidi huo. Kwa kadhi kwa mfano, kunao ushahidi wewe waweza kusema, uwezo kadhi waweza kuambia tu utaapa hayo unayoyasema, utaapa wewe utakula yamini. Ukisema yeye utakula yamini, utalishwa yamini, kadhi atahukumu kwa ile yamini ambayo kwamba umekula. Kule kwingine lakini huwezi. Na hizi mahakama za kadhi zapigwa vita sana, watu hawataki ziweko pale. Sasa ikiwa sisi pia hatutozi promote, hatutokwenda huko kupeleka mambo yetu, ina maana kwa tuzidi kuzivunda zenyewe sahihi uvundwa nguvu. Tumejionea katika mambo ya kutangazwa mwezi hivi mambo yalivyokwenda sasa hivi. Kadhi amesema yake, serikali nayo imekuja kusema yake. Sasa kuinuana ni sisi na kuinua shiari zetu, mambo yetu kama Waislamu ni sisi wenyewe. Tukitaka kuinua mambo, kwa sababu mahakama za kadhi ina historia, si mambo imeanza na katiba 2010 ama katiba 1963, ni mambo ya zamani kuanzia hao masultan walipokuwa, na katika masharti yao ndo wakataka kama tutaipeana sehemu yetu kwa taifa la Kenya, basi kuna mambo fulani lazima yakuwe, moja ni hini mahakama za kadhi. Nafikiri kwa leo nikome hapa. Inshallah kesho tutaendelea kusema zile, kuzungumza kuhusu zile mahakama zingine ambazo kwamba ziko inshallah. Mashallah, zitu zikubwa zile za udaktari za mawakili, ila tu kwamba ni wakati hautoshi, na ni darasa ni fupi la kusikia zizuri. Tupenda mtu asitimize sharuti za muhadhara, sharuti za lecture, ila kwamba si lazima kutazifungu, ni kutazifungu kimoja kiwili ambao chenye kufahamika kingine, manake ni kwamba sasa atakao akifuatie kwa wenye kuhusika. Hapa kwa mnasaba ya darasa ni toto, na zaidi darasa ni kurejea mambo ya kidini zaidi. Kuna zitu kama za swala kumuuliza mtu ustadhi hizo dini, kwa sababu hiyo darasa ni nzuri sana na ni muhimu sana. Tumepata faida kwa daktari na kwa muhami wakili, tupenda. Lakini inshallah watakapokutazi fungo tutaya zichache tupate kuzihifadhi na tusichoke. Kwa hiyo tabia binadamu hasa kwetu ile darasa tulikenda mara moja, sasa mwadhini hunondrio wadhinia tufaitena. Kwa kama darasa la Ramadhani, ili ni darasa la kupumbaza, lakini ni shukurani kubwa sana, tumepata faida kubwa kwamba yaswaini taarifi ya kukusanya zitu zote mzitueleza daktari wakili, na za daktari pia kuolewa tuaskari pangini huona khafisha tamaka zitu zote zamalizika kwenye mwili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah wa rahmatullahi رب السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم.